ni kukatwa na kumalizo. Imagine a people routinely subjected to assault, rape, sexual slavery, verbal abuse, genital mutilation, and even murder, all because they were born into a particular group. Imagine further that their sufferings quite often are compounded by systematic discrimination and humiliation at home and at the workplace, in classrooms, courtrooms, and at play. Take out the imagination. Such a group exists, and their sufferings are real. Its members comprise half of humanity. Yet, it is rarely acknowledged that violence against women and girls, many of whom are brutalized from cradle to grave simply because of their gender, is the most pervasive human rights violation in the world today. Kulikuwa na mama tena ilikuwa ni jirani yangu ambaye ni over 65 years. Ni mama mkongwe anaishi peke yake. Ambapo aliingiliwa na kijana, tena kijana umri mdogo tu. Si zaidi ya miaka 20 na kama ni 20 ya hapo hapo. Alimuingilia usiku na akawa kuingia kwake alikuwa na madhumuni ya kufanya ngono na yeye. Nikasimama hapa nje. Baada nimesimama hivi badala nitoroke naye akakunja pole pole akakunja akasukua ile banga nilikuwa nimesimama nayo hivyo. Akakata mimi hapo. Afya Plus Nairobi Coast and a Pathfinder International has been working with local communities in 6 counties in Nairobi and Kenyan Coast to empower them in the fight against gender-based violence, both in urban and rural setups. From the informal settlements of Kangemi in Nairobi to the shores of the Indian Ocean in Lamu County, the voices against gender-based violence are fast being echoed. APHIA PLUS Nairobi Coast is a 5-year funded program by USAID, which is implemented by 5 strategic partners, namely Pathfinder, who is the prime partner. Then there's Child Fund, whose special focus is on orphans and vulnerable children. We also have CLUSA. This is another American organization with a major focus on looking at empowering families and communities in terms of economic livelihoods. NARESA. NARESA is basically a clinical partner that had a major responsibility of ensuring clinical mentorship. Then last but not least, we also have PSI. And PSI's major focus was on behavioral prevention and also addressing issues of key populations in Nairobi. But it's also important to note that APHIA Plus was not only being implemented by the 5 strategic partners that I've actually mentioned. We also worked with a number of local organizations, both CBOs, NGOs, and community units that had put formal structures in place that warranted us to be able to give them the much needed support. Equally shocking is the fact that most gender violence not only goes unpunished, but is tolerated in silence. The silence of the society, as well as that of its victims. Fear of reprisal, the shame of forced sex, the shame and blame of those violated, and questioning acceptance of tradition and the stranglehold of male dominion all play part in a world where gender discrimination and violence against women are as old as human history. In a community like the Maasai's, this has been a practice, that when one feels that the woman is gone wrong, the only way to discipline that person is to batten her or to beat that lady. And these cases will not be reported because they'll be handled in a way that it does not reach the chief or the assistant chief or the law. Either ni mama au baba amemjeruhi mwingine vibaya. Ijapokuwa zile kesi nyingi ambazo tunaziona na zinaweza kujitokeza sana huwa ni za akina mama. Kwa sababu sisi wazee mara nyingi hata tukidhulumiwa utakuta hatutoi sana zile kesi nje. Every other day, Kenyan newspapers and other news avenues are awash with ugly and sad news on gender violence against minors, women, and minimally men. Studies strongly indicate that domestic violence is a key component of social problems, including street children, child labor, and prostitution. Ilikuwa tumekosana kwa makosa ya nyumbani tu kidogo.
Mimi sijui shetani alitokea wapi, sijui ni shetani wa pombe wa ni sijui ni pangi siku ile alifuta. Akawa amenipiga karibu kufa. Huyo pasta alichapwa na bibi yake na amefukuzwa nyumbani, hata amekodisha nyumba kando. Alichapwa tarehe 26 Desemba. Na akapelekwa hospitali, alichapwa kwa kichwa na kwa mkono akakatwa. Ukeketaji wa wasichana, hizo ndo zimekithiri sana, waorma na waboni. Kitu cha pili ni watoto kuozeshwa mapema, mimba za mapema. Kama si kitambo mwaka jana, kama sikukosea, kama hii witu primary peke yake hapa, ilichukua karibu watoto kama 7-8 hivi. Kuandamana na hiyo unakuta wengine wanalazimishwa kuolewa, pengine kwa mtu ambaye ni mtu mkubwa ambaye amemzidi na umri. Na utakuta pia kunayo nyingine ambayo utakuta eneo letu hili ni la wakulima na la wafugaji, ambapo utakuta watoto wengine hawapelekwi shuleni ili waweze kusaidia wazazi kwa kufanya kazi ya shambani na pia kazi ya kuchunga ng'ombe au mifugo. Family violence affects the healthy development and productivity of all societies. Women are now widely accepted as a cornerstone of sustainable development. Protecting their rights and raising their status is essential to endeavors ranging from family planning to food production. Women's aspirations and achievements are powerfully inhibited, not just by the injuries or physical attacks, but by the implicit threat of male violence. Baada ya kupata mafundisho kutoka kwa mradi wa Afya Plus ambao ulikuwa pale Malindi, hapo ndipo niliporudi nilipokuja tukaona kwamba lazima tuanze kuhamasisha wananchi jinsi ya yale mambo ambayo hawajui, especially kwa upande wa sheria, kwa upande wa yale zile matatizo ambayo huwa yanatokea ya mambo ya kijinsia, zile shida ambazo zinatokea kwa upande wa dhulma. Kazi ambayo tunafanya ni ya kuhamasisha jamii kwa ajili ya kuondoa hizo dhulma za kina mama, watoto na wanaume. Ili pia inakuwa ni muhimu kuwahamasisha kabla ya jambo kutokea, kwa sababu jambo likitokea yule mtu tayari hata kama atafungwa, lakini huyo aliyefanywa hilo jambo atakuwa shaumia. Sasa kumpatia hamasa kimbele ni vizuri zaidi ndio kukinga lile jambo baya lisitokee. In Witu, Lamu County, Margaret knows only too well the importance of the intervention of Sauti ya Wanawake, an organization that works in Witu against gender-based violence. After being attacked by a man in the dark of the night at her home, it is Sauti ya Wanawake that came to her rescue and ensured that the perpetrator was arrested and convicted. Mimi nikaelekea kwa Javiti. Javiti akauliza mimi ni nini mama? Nikamwambia mimi nimetamwa niwe kale kamutu. Akaniuliza mimi unakakata. Hii nimeona kama nimekakata. Saida namulika hapa, akaweka ndawa. Kwa sababu ndamu ititoke tena. Na sisi hatuegemei upande wa wanawake peke yake, isipokuwa tunahamasisha wote. Mtoto wa kike akibakwa, tuko pamoja na yeye, wa kiume pia. Ndio sababu wanaume pia wakichapwa pia wako huru kuja kutuambia, kwa sababu wamesikia ule wito wetu tunatoa, tunahamasisha sehemu zote kwenda wanawake na wanaume. Nilipofiwa na bwanangu, nilisaidiwa na majirani nikaletwa hospitali hapa Witu. Hapo hapo ndio nilipata Chafet, akashirikiana na wenzake majirani wale ambao walikuwa wanibeba, akachangisha mapesa nika tumo mpeketoni. Afya Plus project in Lamu works with a CBO called Sauti ya Wanawake. And the main objective here is to create awareness on gender and rights and reduce or eliminate gender-based violence in the community. So the project trained community health workers and some religious leaders on gender and rights, coordination and response, and also counseling and post-rape care.
For the past 5 years, the Westlands Gender-Based Violence Working Group in Nairobi has been working in the informal settlement of Kangemi to combat gender-based violence. Here, they provide safe spaces for the victims of the violence, as well as creating linkages between the law enforcement agents and the victims of gender-based violence. Another thing about sexual violence, they did not know. Our main area of focus as a group is to reduce GBV and to ensure we are living in a peaceful coexistence. And again, with some resources, APHIA PLUS also helped us. They would bring us sometimes blankets, they would bring us some food, and we would sustain the survivors of GBV. APHIA PLUS kabla chakuja nilikuanga na shida ya kupata kama vyombo ya kulalia malazi. Naenda nalala kwa blanket moja hata na watoto sita tano, na ni moja mimi nafurutana na hawa. Futa nikuvute. Lakini APHIA PLUS walikuja wakanitusaidia. Malasi, rageti. Tumeweza kutengeneza vikundi ya mayu. Ule yuti anaweza simama na spearhead. Ule yuti anaweza simama na aseme, no more defilement, no more rape, no more abuse, no more assault. Itatusaidia kuempower those youths, those groups. Pia wawe TOT, trainers of trainers. So that we can champion all about the gender-based violence in our community. Many stakeholders have been on the ground in an effort to find lasting solutions to gender abuses. Pathfinder International, working under a program called APHIA PLUS Nairobi-Coast, works through community organizations and has been conducting education and sensitization forums to make communities to be part and parcel of the gender-based violence campaign. Mojawapo ya mbinu ambazo tulizozitumia ni kwamba tulikuwa tunatumia wale wahudumu wa afya vijijini ambao in most cases huwa wana deal na mambo ya nyumba 20 kwa kila mtu. Ni wao ambao wanajua hawa watu na ni wao ambao wanaweza ku address haya mambo kwa urahisi. And I think the success for the APHIA PLUS is not just through working with the multi-sectoral GBV groups, but also by working with the communities themselves and the local leaders to be able to identify the perpetrators and not just stop there, be able to seek legal redress. And that's why this project deliberately worked with FIDA, both in Nairobi and Coast, to be able to pick up all the legal issues that needed redress. In Kiungani of Kwale County and Taveta in Taita Taveta County, male champions are fast emerging as advocates for women's rights. Through chief barazas, they reach out to other men and advocate for rights of women, ranging from equality, reproductive health and family planning, education, as well as importance of the fight against gender-based violence. Once you realize that this community has these problems, or this setup of a marriage has these problems, you really need to assist these people, address those issues before they become chronic. So by that, so doing, you'll have assisted that family or that set, that community in solving their own problems. The consequences of gender-based violence are often too obvious, mostly resulting in physical harm, psychological abuse, separations, and worse still, death. It is as a result of the underlying problem that the Kenyan government enacted the National Commission on Gender and Development Act of 2003, as well as the Children's Act of 2001, that singles out children exposed to domestic violence and female circumcision as children in need of care and protection. Upande huo wa ukeketaji wa sana ukiwafuatilizia wale wa wazee wa kule kule kwambia ni mila yetu hatuwezi kuachana nayo. Lakini sasa ukiangalia kama upande wa waboni sasa hii kidogo wamepunguza si sana kwa sababu wameanza kukubali. Yenyewe ilikuwa ni shida, lakini kwanza paka tukawafuata tukawapata wale wazee wenyewe wale ambao kwamba ufanya hiyo shughuli. Tukawapata hao wazee tukajaribu kuzungumza nao wakakubali. Yenyewe hawajakubali hivyo pia lakini wamepunguza. Sasa ukiangalia kama hii pande ya watoto kushika mimba, utafuata mtoto mzazi mwenyewe utamfuata atakwambia sawa mimi nitakubali kumshtaki
lakini kisha wakija huku mjini wakikaa wakizungumza utaona yameishia hivyo hivyo. Wewe ukijaribu kuuliza utaonekana wewe mbaya kwa sababu utaambiwa mtoto si wako. Tumefaulu kwa sababu kufikia huu wakati vile ambavyo tulikuwa tunasikia mambo kama hayo ya kijiri kwa huu wakati yamepungua kwa kiwango kikubwa. Unakuta kwamba watoto wanasoma, mambo maendeleo mengine madogo madogo ya kuingiza mapato nyumbani yanaanza kufanyika na unakuta kwamba jamii imeanza kuboreka. Some of the negative gender-based issues are deeply rooted in our communities. However, with every effort being made to change the society, the future keeps brightening up, and with this comes rejuvenation to keep moving forward. It's important now we focus on the police, the legal aspect. There is need to train these policemen on how to coordinate and respond to gender issues in the community. And also help in establishment of the GBV desk, because some of these issues from the community are very sensitive and they need to a special area whereby there will be a very good environment for this survivor to open up to a police officer. And establishing a GBV desk, we shall have more people opening up, and justice will be achieved at the end.